Jifunze kuiona dhahabu hata kama iko kwenye matope. Ni mimi wenu Shangazi. Karibu tena kwa makala yangu mpya ya moyo wangu tu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na hata kushare. Na ningependa pia kusikiliza maoni yenu katika makala hii. Shukran. Makala yangu ya leo ni fundi wa viatu. Hadithi yangu leo ni hadithi ambayo ni mimi wakati wa utoto wangu nilipokuwa nikikua pale pwani. Mimi ni mzaliwa wa pwani huko Mombasa. Basi tulipata kukaa katika mitaa tofauti tofauti, lakini kulikuwa kuna mtaa mmoja ambao bado uko mpaka leo unaitwa Tononoka. Basi hapo kulikuwa kuna mzee mmoja akiuza tambi na viazi. Labda kuna wengine ambao wananitazama wanakumbuka huyo mzee akituuzia tambi na viazi. Basi ilikuwa ni desturi yangu ninapotoka shuleni, nikiwa na shilingi 5 yangu, nitaenda kununua tambi na viazi vya rojo. Na hapo kando kulikuwa kuna fundi wa viatu ambapo nilikuwa nikimpelekea champali viatu vyangu vya Kiswahili. Lakini alikuwa si fundi tu. Alikuwa pia hapo kando alikuwa akiuza kahawa tungu, ambapo ni desturi ya kawaida ya sisi watu wa pwani. Katika vikao vya jioni, ile kahawa huwa ni desturi ya watu kuja pamoja na kupiga gumzo wakati wametoka katika vibarua vyao. Na kwa sababu mji wa pwani ni mji ambao kuna joto sana, kwa hivyo watu katika jioni ndio hupata kukaa kama ni vibarazani na kupata kujuliana hali. Lakini huyu fundi wa viatu alikuwa ni fundi wa kipekee. Manake wakati huo nakumbuka sana nilikuwa katika kama umri wa miaka 10-11 hivi. Sasa huyu fundi alikuwa na hadithi nyingi sana. Na hadithi nyingi niliweza kuzisikiza nikienda nikishika tama nikimsikiza, huku nikingojea nishone kama ni champali ama viatu vyangu vya Kiswahili. Alafu nikitoka hapo nichukue tambi zangu na viazi vyangu vya rojo, alafu niende zangu nyumbani. Lakini kuna hadithi hii moja ambayo leo ningependa kuisisumua. Alafu ningependelea pia kusikia maoni yenu. Maana inaweza kuwa pia unafundi wako wa kiatu, ama unafundi wako wa nguo, ama fundi yoyote ambayo unakaa mkizungumza kibinadamu. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunapata mafundisho mahali ambapo hatuwezi fikiria. Sasa siku moja alieleza hadithi tamu sana juu ya yeye na mpenziwe. Alipokuwa kijana barubaru, kulikuwa kuna msichana ambao alikuwa akimchumbia. Basi kule kwetu pwani, kwa sababu ni mahali pa bahari, huwa pia kuna matunda fulani tofauti tofauti. Sasa walikuwa wakitoka wakienda kule baharini. Alisema kulikuwa kuna takaungu, kwa wale wanakujua mji wa takaungu. Sasa wakati huo wakiwa huko baharini wakitembea, huku wakiokota kunazi, wakila pole pole, mawimbi wakisikia wakiyapiga taratibu, wakichukua makoma wakila, wale wanajua tunda la mkoma na kunazi zao. Pia alisema alikuwa hodari sana kwa kuweza kufua madafu. Apande juu ateremshe madafu, taratibu waketi chini kwenye mchanga wanywe maji yao ya madafu. Sasa ilikuwa ni desturi, manake watu wawili wanapopendana huwa hawasikii mtu yoyote. Ilikuwa kwa kunongonezana pole pole taratibu. Ilikuwa ni maisha mazuri. Basi ukaendelea hivyo mpaka yule binti akakubali kule kuchumbiwa kwake na akamuoa. Basi wakaanza maisha yao mazuri na wakajaliwa kupata watoto wakiwa pamoja. Katika ile hali, kwa vile lazima kuna mitihani lazima tupitie, ikawa sasa ile kazi aliyokuwa akifanya ikawa haileti mapeni vile ambavyo ilivyokuwa kama zamani. Kwa hivyo hadithi za
kula samaki wa kupaka, kula mapochopocho, kwenda harusini, kununua leso mpya. Hiyo desturi ikawa imeisha, imekoma. Na kwa vile mwanamke naye roho yake hutamani sana kuwa kama mwanamke mwingine. Hutamani awe na kile ambacho anachokiona hana. Kama ni vyombo vya nyumbani yataka vipya. Ikawa sasa yule bwana halali, akitoka kazini akirudi, ikawa ni kelele ndani ya nyumba. Kwa nini? Mimi ishafika sikukuu, watoto wana nguo moja, ilikuwa tuna nguo 6, mimi naibika, leso ndizo hizo, zimepigwa na jua, dhahabu ninayovaa ni ile ya miaka nenda miaka rudi. Mimi wanaibisha, itakuwaje mume wangu? Mbona mimi naibika? Hata harusini siwezienda. Sina nguo mpya, kitambara kipya sijakipata. Basi yule mume akamwambia, mimi nakupenda vile ulivyo, lakini haya mambo yanatupata sote. Sio ati sitaki wewe mke wangu uwe wang'ara. Ningekuwa na dhahabu ningekuvisha kutoka juu mpaka maguu chini. Basi yule mwanamke alilalamika, mimi naenda harusini, siwezi kupaka hina, siwezi kupaka piko, na aibika, hata siwezi kutoka, sina sura nje. Lakini haya ni mambo ambayo sio ya watu wadogo peke yake. Ni mambo ambayo sisi binadamu huwa tunapendezewa na yale ambayo hatuna na hatuwezi, lakini tunayataka kwa lazima. Na saa zingine huwa ni kipindi ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na hicho kipindi cha kuwa unacho, alafu inatokea muda ambapo hauna, na sio kupenda kwako. Maanake mambo ya ghafla hutokezea. Saa zingine pia huwa ni maradhi. Inaweza kuwa mzima, wewe wapendeza, lakini alafu ukaanza kufifia. Maradhi yale yakakubadilisha akawa kitu kingine. Lakini kama lile penzi la moyo liko pale pale, hali na tofauti yote. Penzi ni lile, halibadiliki. Basi akiendelea ule fundi wa viatu, akaendelea kutuhadithia vile sasa ikawa ni kesi. Kwa sababu sisi kama mnavyojua kule pwani nyumba zetu kwa wakati ule ilikuwa ni nyumba zimejengwa karibu. Kwa hivyo ukiongea tu kidogo, ukipaza sauti tu kidogo, kila mtu anasikia. Kila mtu anapata habari. Basi akawa anamwambia mke wangu pole, mimi haiwezekani, nataka talaka zangu, nipatie talaka, mimi siwezi kuishi maisha haya. Basi yule ikawa yale maini yake yamekatika, yani ana uchungu mwingi akiona huyu mke wangu mimi ninampenda. Pale tukianzana tukiwa ni wawili, twasemezana ni wawili, itakuwaje sasa tunkuwa sisi ni sinema, si asubuhi si jioni? Akawa hana raha. Basi akakaa akafikiria, akasema sasa itakuwaje? Mke wangu yataka talaka, majirani ndio hao, kila mtu yajua hadithi hapa, siku zima hakuna kwema. Basi akamwambia mke wangu, kesho nataka tuende mahali fulani. Basi yule mke akafurahi kweli, akajitayarisha, akajipaka mafuta yake ya kunukia. Najua labda nitakwenda dukani, nitakuwa napata leso ama nitapelekwa kwa madhahabu. Huyu ashanisikiza, mimi ashajua ile mambo yangu yapo, yatakuwa. Wakatembea, akamwambia mbona tuenda? Akamwambia wewe nifuate. Wakatembea mpaka akafika kule baharini. Maanake alikuwa bado ni mitaa yao ile. Wakaenda pale, akamwambia mke wangu ni hivi, pale tulipopendana tulikuwa hatutaki hata mtu atusikie, hata inzi hatukumsikia akipita, sisi hata mawimbi ya bahari hatukuyasikia, ilikuwa ni kimya. Sasa ni hivi, nataka hii talaka
unipe kwa ukimya. Isiwe ni habari za redio, kila mtu atusikiza. Ilikuwa kwa mapenzi yetu ni kimya. Kwa hivyo hivi tukimaliza, tumalize taratibu, tumalize kimya. Basi alishtuka. Wewe akambia, talaka hii ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maanake talaka mdomo yaruhusiwa. Kwa hivyo akamwambia, twende tumalizane taratibu. Isiwe ni kelele, isiwe ni fujo. Basi hapa ndipo tunajua kuwa kuna kelele nyingi ambazo sisi binadamu tuwapenda tangazia watu. Wakati ni kwema, wakati kuna mali, wakati kuna raha, watu wajikuta sisi hatutaki hata watu wajue. Hata watu hujificha. Hata hawataki hata kujulikaniwa wako wapi. Lakini wakati mambo yako mabaya, ni fujo, nderemo, inakuwa ni Twitter za mdomo kila mahali. Fulani hivi, fulani hivi. Si wake, si waume. Watu watafakari, waanze mwanzo, wajue pale tulipoanzia tulianza wapi? Tulianza wapi? Tukiwa wawili hivi tu, tukinongonezana wawili tu. Lakini sasa inakuwa habari lazima zitambae, huyu ni hivi, yule ni hivi. Yabidi tufikirie sana. Hapo tunapotangazana, basi mbona tuamwaga mtama kwa kila mtu? Na kuku zije basi zikidonadona, kila mtu apate habari. Ushasikia, umeasikia. Tuwe na heshima, tuwe na adabu zetu. Tujikisi kusikia kuwa hii ni aibu. Na sasa kwa sababu kuna mitandao tofauti tofauti, watu wanajianika. Kila mtu anataka kutoa, huwe nifanya hivi kwenye mitandao. Lakini watu walipokuwa wakienda kinywa kahawa, maanake sasa watu waenda kwa mikahawa sasa. Waenda kwa mikahawa mizuri mizuri, mtu akuletea maua. Waja, ukiletewa maua, mwenda mikahawa mitamu mitamu, mkijitangaza, mkijieka, mkionyesha lile penzi vile lilivyotamu. Lakini hapo likiingia doa, ndo utajua hujui. Basi funzo langu sijalisahau kutoka utotoni. Kuwa yakiwa makubwa, tusemezane pole pole taratibu. Tusitangaze ikawa ni umati. Lakini hapo kulikuwa kuna mafunzo mengi. Maanake kila jioni nilipokuwa nikijikuta nikihepa, hata kama nilikuwa kusina kushonewa viatu, kushonewa champali vile nilikuwa nikienda, ilikuwa kunasikiza maneno ambayo yalikuwa katika utoto wangu yananifundisha mambo mengi. Kitu cha kwanza ni kule kujihisi kuwa ni lazima ujikaze kama binadamu. Si rahisi kama. Lakini sasa kuna hizi ambazo tunaziita social media. Mitandao tofauti tofauti. Ni wewe mwenyewe tu useme ni mtandao upi leo nitautumia. Katika sisi binadamu hapa tulipo, lazima tujue yale ya kuyatoa nje na yale ya kubaki ndani. Kwa sababu ile mali tunapoipenda zaidi kuliko ule utu, tunakosa kujuliana hali kuwa mali hizi ni za hapa tu duniani. Na mali ile haizi kukuamsha wewe ukiwa kitandani. Wewe katika hali ya udhaifu, mwili wako hauwezi, mali ile haiwezi kukufanya kitu chochote. Mpende akupendaye. Moyo wangu tu. Tafadhali usisahau kusubscribe katika channel hii. Na kama wewe ni mgeni, shukran sana kuwa nami. Mpaka tutakapojaliwa tena, tukutane tena.